Sasa huyu mke wako mrembo huyu lazima umwangalie, umchunge, make sure kuna chakula na nguo, unamvalisha vizuri. Ukienda mahali ukipata nguo mzuri unanunua, unamletea mama. Sema hiyo ndio usishinde ukiangalia marinda ya wamama wengine huko. Ukiona marinda mzuri unamnunulia mke wako, sawa? As you know, the Jubilee administration, because of minding everybody's business and making sure that we are all equal, if you are not informed, I want to inform you that the government of Kenya now pays for maternity issues. Hivyo sikuwe na wasiwasi, some other items are taken care of. So ikifika wakati mama huyu atajifungua, kwa bidii yako, serikali ya Kenya itakusimamia. Sawa.